Hey guys, what's up everybody? Welcome back to this channel. It's your girl Mirimawea. Follow me Instagram Mirimawea1, subscribe to this channel. And guys, niko na sijui ni single couple ama ni couple. Sijui niko na mtu hapa anataka tu sanitize mtu wake. Through phone calls sasa. Poa poa. Naitwa Shakur. Shakur. So Shakur, your girlfriend anaitwa? Lavi. Lavi. Umedate for long? Four years. 4 years. Four years of dating. How's the journey? Imekuwa tu fiti. So do you trust your girlfriend? Mbaya sana. Namba nuna tika tumsanitize kwa unamtrust. Ni vile, wajua kuna design ingine tu wagi. Naona tu, kuna vile tuwa ubehave. Kuna kuna baby boy mali. Shuku. So okay, utakuwa unatuwekea namba yake hapo. Girlfriend anaitwa? Lavi. Lavi. Opa tashika. Anajua na wachingi show yangu. Ndio nijue vitu nitasema. Ana wachingi. Anajua una wachingi yangu. Mimi si wachingi. Ajui? Yeah. Ajua anaweza jua. Hello, sasa Lavi. Poa sana. Mimi naitwa Mary Mawea. Mary? Mawea. Niambie. Nafanyanga loyalty test kwa couples. Yes. So nimepewa namba yako na mtu wako. Ameniambia nikwambie nakupenda. Nampenda pia. Oh my god. Sasa kitu anataka. Ni utaje jina lake. Si acha kuambia kwani. Jina yake? Eh. Ameniambia so anataka wewe utaje for assurance. Mbona kwani ni trust? Anakutrust vibaya sana. Kwanza amesema anakupea 100. Ako wapi? Niko hapa na yeye. Mko wapi? Tuko Nairobi. Oh, mimi mtu wangu anaitwa Shakur ama Freddy. Ama Freddy? Mm. Ai. Wewe ni mgani sasa mwenye amenipea namba yako? Ai, mimi niko na chali mmoja. Anaitwa Shakur ama Freddy. Ama huu ni crush? Crush? Hapana, I only have one man. Sawa, acha. Sawa basi. Sawa. Sawa. Mbona utaki kuongea na yeye na amekutaja? Freddy ni wewe bado? Nimebado. Nafikiaje? Nafeel tu poa. Wanaume. Like, share, subscribe and comment.